Moja Moja TV kwa habari kemkem zilizosheheni michezo, burudani na matukio yenye kuelimisha na kuburudisha. Habari, naitwa jina langu Grace Ford Simioni Chiselema, ni mkazi wa kijiji cha Ibuti, kata ya Chigera, wilaya ya Gairo. Kwa umri wangu sasa hivi ni miaka 70, lakini niliyofanya mimi ndio diwani wa kwanza wa Gairo wa serikali za mitaa zilizopo wakata Gairo, na nilikuwa mwenyekiti wa uchumi wa wilaya ya Kilosa vipindi vyote vya miaka 5. Na wakati taifa lilipogonga ukuta, nilitaka kurudisha madaraka mikoani baada ya kumaliza miaka 5. Wizara ilifanya semina na kuomba maoni ya Watanzania wote kuanzia bunge tukufu, lakini wote walishindwa. Walipochukua serikali za mitaa wenye nafasi za wilaya na mikoa tulipelekwa wizarani, mimi ndiye niliyefanikisha maboresho ya tawala za mikoa na serikali za mitaa zilizopo, na mpaka hivi sasa ninaishi katika mazingira magumu. Lakini mkoa wa Morogoro ulikuwa ni wa kwanza, walipofuatilia wakaambia wilaya ya Kilosa, wakaonyeshwa ni mimi. Lakini baada ya miaka kadhaa, taifa lilipotaka kufanya chochote kutunza wale waliofanya mambo makubwa, watu watatu akiwemo wa nembo ya taifa na akiwemo wa aliyesaidia muungano wa Tanganyika na Zanzibar ambaye yuko Morogoro, nikiwemo mimi niliyesaidia tawala za mikoa na serikali za mitaa zilizopo hivi sasa zinazoendelea, mimi nilisahaulika. Lakini habari nilizokuwa nimezipata za siri kwamba walidai kwamba mimi nimekufa, kumbe nikawa hai. Lakini 2014 katibu mkuu aliniokota Dodoma, nilipotaja jina kwamba mimi ni Grace Ford Chiselema, wakati nanyanyaswa huku kila siku wakitafuta mbinu nife ili rais asijue, ndipo akashangaa lile jina. Alipopiga simu mkoa na wilaya hadi wilaya ya Gairo, wakasema yuhai mpaka hivi sasa. Kilichotokea, taifa lilitaka linitunze tokea local government, serikali za mitaa, wakapeleka waraka ofisi ya waziri mkuu, kwa vile nimefikia umri wa karibu miaka 70 wakati huo. Sasa hivi na miaka 70. Kilichotokea, fitina wameweka geti mpaka leo nisifanywe chochote. Na kwa vile ile njama ilitajwa kwamba mimi nimekufa, kumbe nikawa hai, wanaficha mpaka hivi sasa hivi, raisi Mheshimiwa Rais asijue kwamba mimi niko hai na niko Gairo. Na nashukuru kukutana na waandishi wa habari, ni vizuri ikafahamika kwamba naishi kwenye mazingira magumu, na hivi sasa natoka polisi ambapo nanyanyaswa. Kesi zimefunguliwa zaidi ya mwezi, zinachukua miezi hata kupelekwa mahakamani, inakuwa ni ngumu kwa sababu sina fedha za kuhonga, na wakubwa wanatumiwa kuanzia wa kijiji kunipiga vita, afadhali nife kabla sijaonana na rais. Hivyo nilikuwa ninaomba ikiwezekana nionane na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili taifa liweze kuniboresha, na bado mchango wangu wa maoni naweza nikautoa kwa namna moja nyingine, kwa vile ninaishi huku chini ambapo kunafanyika madhambi. Tu wa Tanzania wana imani sana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikiwemo mimi. Sasa tatizo lilopo kutizama wale wanayejaribu kuhujumu, wakifahamika ni vizuri wakawa wanachukuliwa hatua za kisheria na kinidhamu, kwa sababu huku kana kwamba hakuna serikali. Hivyo nilikuwa ninashauri na kuomba vyombo vinavyohusika vifanye kazi hiyo. Asante. Hanod, mkoa wa Morogoro, walijenga daraja pale kijijini Ibuti ambayo liko barabarani wanakoishi trafiki, wanakofanyia kazi trafiki. Daraja hilo wakafanya mchepuo wa barabara kwa ajili ya kupitisha magari kwa muda wakati daraja hilo linajengwa.
bahati nzuri mimi katika kijiji kile cha Ibuti ndio ninaoongoza kwa mazingira ya upandaji miti. Na ushahidi upo kuanzia wanapoishi pale matatu kupaka mlimani paka nyumbani ninapoishi na ni barabarani. Kilichotokea yale makatapila yakaja nyumbani kwangu kupanua ile barabara yakaharibu bustani yangu ambayo ni amana mno ya mamilioni. Kilichotokea sikulipo paka leo. Nilipojaribu kulalamika katika wilaya kwa mkuu wa wilaya kwa mkurugenzi sikupata jibu. Walinishauri niende mkoani. Nilipokwenda mkoani kwa wakati huo nikawapelekea waraka. Walipokuja hatukuwasiliana na mimi wakakutana na mtu mmoja mbaya aitwaye William Mchuzi. William Mchuzi ambaye ni mtu wa fitina na mimi akawapotosha. Wakapiga simu nani wakapiga picha sehemu nyingine wala si nyumbani niko alibeba mali zangu. Na wakaandika kwamba sitalipwa na waraka ninao na kumbukumbu ninayo. Hivi jana tulikuwa tunashughulikia swala hilo. Hawa wa halmashauri wanapiga vita, mkuu wa idara anapiga vita sana. Ninavyoonyesha kanunuliwa. Na mpaka hivi sasa sijalipwa, iweje nisilipwe? Lingine na ushahidi kabisa kwa sababu aliyesimamia wakati huo wanalipwa watu fidia wakati lami inawekwa. Kabla ya daraja hiyo, lami inawekwa ni mimi ambaye nilipeleleza, niliteuliwa na tarafa ya Gairo, nikapeleleza, nikaenda kushika hundi ya mamilioni ya wilaya ya Kilosa ikiwa wilaya ya Morogoro vijijini ambayo njama ilikuwa ni ya mkoa. Hivyo wanapokumbuka kumbukumbu za wilaya na mkoa, nimekuwa mimi kama wale wa nchi za nje napigwa vita sehemu zote wakihofia kwamba niweza nikataja madhambi yao wakati wote. Wapo viongozi katika utawala wa serikali kuu na serikali za mitaa. Na hawa watu wanafanya kazi vizuri zaidi. Inatakiwa taifa liwe nao karibu na si vizuri kuwafanyia marekebisho ya uhamisho mapema. Akiwemo mkuu wa wilaya ya Gairo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya na afisa usalama wa taifa wa wilaya ya Gairo au DSO. Hawa watu ni muhimu sana kwa vile wako karibu sana na wananchi, isipokuwa wa chini yao ndio ya kuchunguza wale wanaojaribu kuharibu ili wakubwa wale waseleke vizuri. Ni kufanya mabadiliko ili Gairo iendelee kuwa na hatua iliyofikia, kwa sababu siku za nyuma hatukuwa na nafasi kama hii. Gairo pametulia. Asante sana. Usisahau kusubscribe Wanja TV.